Baba mwema, leo tena tumekuja hapa, uchungulie mioyo yetu. Baba, si uiangalie kuna nini humo. Baba, uitakase mioyo yetu, tunaileta kama ilivyo. Hatuna sabuni, hakuna chochote, hatuna kimbilio. Neno lako litufue, kwa jina la Yesu, amina. Napenda kuwakaribisheni kanisa la Mungu katika ibada ya leo. Bwana sifiwe. Tunapenda kuwakaribisha wageni wote kutoka nje ya mtaa wa wilayani ambao umetufikia katika ibada ya leo. Mahala mlipo, ninaomba msimame, mtupungie mikono. Wageni wote ambao umeabudu nasi leo, mahala mlipo simameni, simameni watakatifu wa Bwana. Kutoka nje ya mtaa wa wilayani, kutoka nje ya mtaa wa wilayani. Ah, mama endelea kusimama, endelea kusimama. Wako wengi, simameni tu hivyo hivyo. Wako wengi, wako wengi. Okay, sasa tupungieni mkono kwa pamoja. Haleluya kanisa. Amen. Tumeabudu pia na kundi la Mwakalundi kutoka kanisa lile la Isela. Naomba mahala mlipo msimame, mpunge mkono. Haleluya. Kwaya nzuri sana, tupo na kanisa la Lukobe. Mala mlipo mpunge mkono kanisa la Lukobe. Ah, msimame, msimame, msimame watu wa Mungu. Haleluya kanisa. Tupo na kanisa la Isela. Kanisa la Isela, naomba mala mlipo msimame. Simame Isela, wako hapa mbele, wako hapa mbele. Kule wamejaa kule. Simameni wote, pungeni mkono. Haleluya. Ya, tupo na kanisa lile, kundi lile la Magaka linaloitwa Bethania, ambalo muda mfupi pamoja na kundi la Mwakalundi yatapangwa kuwa makanisa haya mawili. Naomba nanyi msimame mlipo Bethania. Wako wengi sana hapa. Bwana asifiwe. Washiriki kule, mbona huwa msimami ninyi? Tunawatambulisheni nyote. Lakini kanisa la Magaka, kanisa la Magaka na washiriki wote na kwaya wako hapa mbele, simameni kwa pamoja. Bwana sifiwe. Wanapunga mkono. Lakini tupo sasa na wenyeji wetu ambao ndio makao makuu ya mtaa, kanisa la wilayani Central. Na wakaribisheni nyote, msimame, mpungie mkutano wa Bwana mkono. Haleluya. Wako wengi, lakini kati yetu tunao viongozi wa mtaa. Wako wengi sana viongozi wa mtaa. Naomba kwa pamoja nanyi msimame, viongozi, akina mama, shule ya Sabato, huduma, ni mambo mengi sana. Naomba msimame nyote mahala mlipo. Viongozi wa mtaa wako pale, wako pale. Bwana wabariki sana. Natamani mkae. Kuwataja majina kwa mara hii si rahisi. Lakini tunao sasa viongozi wa makanisa haya, wazee wa makanisa, ambao kwa kweli ndio wasaidizi wa mchungaji kwa ajili ya kuyachunga makanisa. Naomba mahala mlipo wazee wa kanisa watatu kutoka kanisa la wilayani Central, msimame, mpunge mkono. Nyie msimame kidogo. Mzee Pandika yuko pale. Haleluya jamani. Mama Pandika huwa anakaa safu hii hapa. Siku zote huwa anakaa huku. Sijui leo yuko wapi. Yuko kule kule. Yuko kule kule, nimeshakariri. Lakini pia hata Eda Manjulano yuko hapo, ndiye mzee wa kwanza kanisa hili.
Mama alikuwepo na shughulika asubuhi siku kama ameshakuja, akija amekaa upande huu kama amekuja kweli. Si umeona yule kule? Bwana asifiwe sana. Ili eneo nimelikalili. Lakini tupo na da David, mzee wetu wa kanisa, Abincha, yuko hapa. Punga mkono dokta. Yuko hapo na mama huwa anakaa huku huku tena. Labda leo tundi. Oh, kule kabisa kule. Haleluya, Bwana sifiwe sana. Mketi wazee wetu wa kanisa. Bwana awabariki. Wazee wa kanisa watatu kutoka kanisa lile la Magaka. Tupo na daktari Mbanda yuko pale. Leo amefalia kama waimbaji. Tuko na mzee Mwikwabe yuko pale. Tupo na mzee Magesa. Leo sijamuona mzee wangu huyu. Hayupo leo. Oh, ndio, na udhuru hayupo. Wazee hawa wawili wako hapa. Jamani na wenzi wao naomba wasimame. Wenzi wao. Mama yule ndiye amepata katoto, leo hakuja. Lakini mama Mbanda kweli haikuja leo. Yule mhudumu wa afya hakuja tena. Naam. Yuko safari. Asanteni. Bwana wabariki sana wazee wa kanisa. Mnaweza mkaketi. Lakini tupo na wazee watatu wa kanisa lile la Lukobe, wako hapa, wameketi hapa. Mahala mlipo msimame watakatifu wa Bwana. Haleluya jamani. Wako hapa, yupo mzee Gideoni. Mzee Gideoni. Sasa yupo mzee Gideoni, yupo mzee nani anaifuata hapa? Meshaki. Wanachanganya na kitu kingine fulani. Mzee Meshaki. Habari ya mchungaji ashindwe kutaja majina ya wachu ya wazee wa kanisa wake. Mzee Meshaki yuko hapa na mzee Mika yuko pale. Naomba mpunge mkono. Wale wenzi wenu leo hawakuja, wamekuja. Mama Gideoni uko wapi? Punga mkono. Mama Gideoni hakuja leo. Leo hajaja. Mama Meshaki yuko wapi? Amepata katoto hivi karibuni. Na yeye tena hajaja na lea katoto. Lakini mama Mika yuko pale amejaa tele. Bwana sifiwe sana. Ya, yuko pale. Mungu amempatia mwili kama watu wawili. Lakini tupo na wazee wa kanisa wawili kutoka kanisa la Isela. Kanisa la Isela wako pale. Oh, leo yupo mzee Magoti. Naomba upunge mkono. Leo mama yuko wapi naye jamani? Leo mama amekuja kweli? Hakuja pia. Mzee Yona hakuja. Jamani wazee wa kanisa, Bwana wabariki. Wakuu wetu wa makundi mawili, je, mko hapa mtupungie mkono? Oh, ndio mkuu wa kundi. Ah, jamani, mwingine yuko kule. Hivi nyie wakuu wa makundi mmekwendaje kule? Viti viko hapo. Naomba muhame mara moja. Huko mliko njoni hapo. Ninyi pia ni wazee wetu wa makanisa kwa makundi hayo kuyalea. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya program za leo. Leo tunao wageni pia, vijana wetu kutoka shule yetu ya kanisa ya Nyanza Adventist High School wako pale. Naomba msimame vijana, mpunge mkono pia. Haleluya jamani. Wamekuja katika program nzuri hii ambayo mchungaji aliyekwenda kwao walikuwepo hapa, wamekuja naye. Lakini tunayo staff yote. Tunayo staff, walimu na wafanyakazi wa shule ile walioko hapa. Naomba mpunge mkono, msimame. Punge mkono. Asante sana mwalimu kama na wengine. Bwana wabariki sana. Tunaye kiongozi wa shule ambaye tumekuwa naye hapa pia, ambaye ni mhazini wa shule, Bwana Hezron Lamek. Bwana kubariki. Nadhani atakuwa amekwisha kuondoka. Ya, ana programu anafanya kule. Lakini na viongozi wengine ambao wapo. Siku ya leo Mungu ametujalia kuabudu na mchungaji Masigo. Haleluya jamani. Leo ni siku hata kwenye walioko YouTube wanaona kilichoandikwa pale. Pastor Masigo yuko hapa. Na kwa kweli alipokwenda Nyanza wala anazidi tu kupendeza, na hivi harusi nakaribia. Anazidi tu kupendeza. Naona kama anazidi kuwa vizuri. Mungu azidi kubariki pastor.
Tupo na mwenyekiti mstaafu wa konferensi yetu, Pastor Bulengela. Yuko pale mzee wetu, mtamuona, atakuwepo nasi muda mwingi. Sasa, baada tu ya mimi kutoka hapa, atakuja mzee Magoti kwa ajili ya kusoma fungu, na kwaya yetu ya Bethania watakuja kukaa hapa wakiwa wanaimba, na tunaendelea na recording yetu hiyo. Wataimba wimbo mmoja, baada huo wimbo matoleo yatakuwa yamekamilika. Tunaenda vizuri. Baada tu ya sadaka hiyo, tutakuwa na Eda Sam pamoja na mzee Mbanda na mzee Mika watakaokuwa wakiongoza changizo letu kwa ajili ya nyumba ya mchungaji. Baada tu ya wakati huo changizo naendelea na kuisha, kwa ya Rukobe wataimba wimbo, watakuja kuimba wimbo, nasema na Kaza Mwendo watakuja hapa mbele kuimba wimbo huo, na Bethania watakuwa na wimbo unaosema anakuja Bwana Yesu, anakuja Bethania. Lakini baada tu ya kwa ile ya Rukobe kuimba wimbo, Pastor Masigo atakuja kunena nasi kwa dakika 20 hivi, atakuwa nasi kwa ajili ya maneno ya kichungaji alionayo kwa siku ya leo, ambayo Mungu ameweza kumjalia kuwa nayo. Lakini baada tu ya yeye, kwaya ile ya Magaka nao wataketi hapo hapo walipoketi, na kwa sababu tu ya hiyo ya hali ya hewa iliyopo, watakuja na viti vyao hapa mbele mara moja kuimba wimbo unaosema piga kambi milimani, kwaya ile ya Magaka. Baada ya hapo Damanjulano atakuja kuongea nasi habari ya maelekezo mbalimbali ya makambi, lakini pia baada ya hapo atasoma fungu kuu. Baada ya fungu kuu hilo, wimbo wa wote tutasimama, sote tutaisimama kuimba wimbo namba 95. Namba 95. Baada ya wimbo huo tutakaokuwa tumeimba, atakuja kuomba mzee Pandika hapa mbele. Baada ombi la mzee Pandika, kwaya ya wilayani watakuja kuimba wimbo hapa mbele unaosema nchi na vyote vijazavyo ni mali ya Bwana. Baada ya huo wimbo, mzee wetu na mchungaji Bulengela atakuja kwa ajili ya hotuba ya mchana wa leo. Baada ya hotuba hiyo, Isela wataimba wimbo mmoja, na baada ya wimbo huo tutatoa sadaka kwa ajili ya mahubiri ya high profile. High profile ni mahubiri kwa wale watu ambao si rahisi kuwafikia, tutayasema vizuri, ambayo kila mshirika aliyeko hapa tutaomba kutoa sadaka hiyo. Mahubiri yanaanza kesho, na mwenyekiti ametuandikia barua ambayo sisi mtaa wetu wa wilayani atakiwa tupate fedha kama milioni 2 hivi. Kwa hiyo tunamwombea kila mshiriki aliyekuja ashiriki kutoa sadaka kwa mahubiri hayo. High profile mahubiri yanaendelea pale ukumbi wa Mwanza Hotel. Na mimi nileko hapa ni mwenyekiti wa kamati ya muziki yoko hapo, na kwa kweli budget ile ni milioni 32, mpaka sasa tuna milioni 11 tu. Ndio maana mwenyekiti ametuandikia tuweze kutoa washiriki wote sadaka hizo za kufanikisha mahubiri ambayo yanaendelea. Division wako hapa na kiongozi wa division Mama Mitekalo amekwisha kufika, atakayekuwa kiongoza mahubiri hayo na viongozi kutoka union. Baada ya sadaka hiyo, wakati wa sadaka kwa Mwakarundi itaimba, na ndipo mzee wetu Gideon atakuja kwa ajili ya ombi la mwisho. Bwana awabariki sana. Kitabu kile cha Ayubu sura ya 41 na ule mstari wa 11. Wakati kwa Bethania wakija hapa, nikimeza kusoma na kutoa ombi, baadaye wataanza kuimba. Ayubu sura ya 11 na ule sura ya 41 na ule mstari wa 11 ina maneno yafuatayo: ni nani aliyetangulia kunipa hata nimlipe? Hilo ni swali. Kila kilicho chini ya mbingu nzima ni changu. Naomba nirudie. Ni nani aliyetangulia kunipa hata nimlipe? Kila kilicho chini ya mbingu nzima ni changu. Bwana Yesu asifiwe.
tunakwenda kumwabudu Mungu kwa njia ya zaka na sadaka zetu, kwa kadri tubariki kwa muda wa juma zima. Na unapokuja kwa ibada hiyo, tambua ya kwamba kila ulicho nacho ni mali ya nani? Ni mali ya Bwana. Sadaka zetu zitakuwa kwa utaratibu wa makanisa yetu. Niombe shemasi wa kanisa la Isera nyoshe mkono mahali alipo. Basi watu wanatokea kanisa la Isera, nyosha vizuri wa kuone mama, na kundi lake wataweka kwa mama yule pale. Shemasi wa kanisa la Magaka, basi watakuja hapo kwa mheshimiwa hapo. Shemasi kanisa la Wilayani, mama yuko hapo kwenye sanduku. Na shemasi kwa kanisa lile la Rukobe, kuna kijana kule mwisho. Bwana anawabariki. Tupate kufumba macho tuombe kwa ajili ya matoleo. Baba yetu na Mungu wetu unayekaa mbinguni, muda umefika wa kuabudu, maana unasema kila kilicho chini ya mbingu ni mali yako. Watu wako wanapokuja kwa mioyo ya upendo kutoa kwa kazi yako, wabariki sana. Neema yako yambatane nasi katika ibada ya matoleo, katika jina la Yesu, amina. Karibuni kwa ibada ya matoleo.
Hakuna yaliyo yetu, yote ni vipaji. Sisi watumishi twaungama deni, tungeirudisha kwake iliyo ya Bwana. Utusaidie upendo kujua, kwa ajili yao wote walio gizani. Neno tumaini na kutegemea, kwamba lote tufanyalo tulifanye kwako. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Habarini za Sabato. Kama uko na amani ndani ya Bwana, punga mkono. Bwana wabariki. Kabla ya kuleta programu iliyoko mbele yetu, nipende tuombe. Tuombe. Haleluya mtakatifu, Baba na Mungu mwema, tunakushukuru asubuhi ya leo. Hata sasa iko programu ya changizo kwa ajili ya ujenzi wa nyumba mchungaji mbele yetu. Mungu wewe unatujua. Na hata leo watoto wako watatoa kwa ajili yako. Ukawabariki na kuandaa kwa ajili utukufu wako. Tunaomba kwa imani katika jina la Yesu. Amen. Wapendwa, kama tunavyofahamu, tarehe 30 inayo matukio mengi katika ibada ya leo. Lakini pia ni ibada makini sana yenye historia katika mtaa wetu, ikiambatana na vitu kadha wa kadha. Hivyo nipende kuwakaribisha tushiriki pamoja katika programu hizi zilizoambatana na programu makini, lakini tukijua tunafanya kwa ajili ya Bwana na kumtolea Bwana. Mbele yetu tunalo changizo. Changizo hili ni kwa ajili ya kumalizia ujenzi wa nyumba ya mchungaji. Ni hakika tumekwisha kupata barua zenye kutuelekeza namna gani tutatoa. Lakini pia wako wachache baadhi yetu hawajapata barua hizi. Inawezekana leo ukatoa, lakini tutakujulisha kupitia barua yako ni namna gani utatoa. Yuko mtumishi mzee wa kanisa Mika, yuko mbele yenu kuweza kutoa muongozo, na baadaye tutaendelea kadri Bwana atakavyotubariki ili tuweze kufanya vyema kufanikisha ujenzi wa nyumba mchungaji, na Mungu awabariki. Karibu mzee. Bwana Yesu asifiwe. Ya, natoa maelekezo kwa namna ambavyo tunapaswa kutoa. Maelekezo haya au mgawanyo huu umetokana na magori yetu yale ambayo tuko nayo pale kwenye makanisa yetu, magori ya makambi. Kwa mtu ambaye au kwa kundi ambalo lina kiwango cha shilingi milioni moja mpaka milioni mbili, wao kwa mwanamke atatoa shilingi 100,000. Kwa mwanamume yeye atatoa shilingi 100,500. Kwa wale wenye viwango vya shilingi milioni moja, kwa mwanamume atatoa shilingi 100,000. Kwa mwanamke yeye atatoa shilingi 50,000.
Kwa wale wenye viwango vya 900,000, 500,000 mpaka 900,000, kwa mwanaume yeye atatoa shilingi 50,000, huku mwanamke akitoa shilingi 25,000. Kwa wale wenye viwango vya 200,000 mpaka 400,000, wao kwa mwanaume atatoa shilingi 25,000, kwa mwanamke atatoa hicho ni kiwango ambacho kiko fixed. Wote kwa wale wenye viwango vya shilingi 250,000 mpaka 490,000, wote tutatoa shilingi 25,000. Chini ya hapo, chini ya 250,000 ni wenye viwango vya chini ya 250,000, wao watatoa shilingi 15,000. Amina. Karibu. Kama mmetazama hapo, kama mkitazama kwenye makambi yetu, tumekuwa tukishiriki Mr. and Mrs. Lakini kwenye umaliziaji wa nyumba ya mchungaji tutashiriki mtu mmoja mmoja kama ilivyo wokovu. Hakuna baba akitoa mama ametoa. Baba atatoa na mama atatoa. Tena kwa uzuri kabisa tutakuwa tukiita kanisa, tunaanza na idara ya wanaume. Tukiamini wanaume ni kichwa cha familia. Amen. Wanasimama, wanasogea mbele mmoja mmoja kulingana na kanisa hilo, tutaomba na makatibu kwa ajili ya kusaidiana nao. Ndio. Baada ya hapo tutakuja kwa kina mama zetu. Lakini pia hata watoto wetu watatoa. Lengo ni kwamba hakuna atakayebaki katika mkutano huu akiwa amekaa. Toa kadri Bwana alivyokubariki. Ukizingatia sisi kwake ni watupu. Ulichokificha nyumbani kitoe kwa ajili ya Bwana. Tunapoelekea kuanza, kwa sababu muda wetu ni mchache, nipende tuanze na kanisa la kule Isera. Kanisa la kule Isera, tunapoanza niwaombe wanaume wasimame wakiongozwa na jemedari wao mzee wa kanisa, wasogee mbele hapa. Nimuombe katibu wa mtaa na makatibu wote wa makanisa, msogee hapa mbele, tutasaidiana ili kuweza kwenda kwa haraka zaidi. Makatibu wote niwaombe tusogee hapa mbele ili tutumie muda mzuri tunapoandika majina haya na namna wanavyotoa. Karibuni kanisa la Central. Kanisa la Isera. Isera. Isera, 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 karibu sana. Isera. Isera, Isera. Wanani. Isera, Isera. Nabati. Zimu mlango ni mwenu. Yeah. Kwa yule ambaye hana karatasi ya kuandika atachukua hapa. Kama huna karatasi ya kuorodhesha majina ya watoaji, basi utachukua hapa. Niombe na vyombo visogee. Mpenzi wa roho yangu, roho
kadhuluba ipite nyongoze sana Yesu mpenzi wa Balling
anakuja, Yesu yu aja tena. Anakuja upesi subwana wetu, msafiri mbali nako. Alisema dhahiri nitakuja tena, amina na uje e Bwana, yu aja. Yu Thank you.
kuleta habari kondeni. Nisingejua sababu ya kuja chini duniani kama sio msalaba kukudhihirisha kwangu. Haleluya, watu wataka unastahili sifa zote. Nafasi hii kumkaribisha mzee wa kanisa, mzee Kipandika, aweze kusema chochote wakati huu ambapo washiriki wa kanisa la Central wanaendelea. Karibu mzee. Bwana Yesu asifiwe, washiriki wa kanisa la wilayani Central. Basi tuje tumalize kazi ya Bwana ili mchungaji awe katika eneo hili. Akina mama nao wasimame mzee sasa. Naam? Akina mama wasimame au unasemaje? Bado kwanza akina mama, wanaume bado sijawaona. Sasa anasema hajaona wanaume kutoka Central. Wanaume simameni ili akina mama wasimame. Uje tumalize kazi hii. Ili Bwana ampe njozi mtumishi wake katika eneo hili. Na mna mchonge shina mbali.
Mawazo yako ni mema sana.
umetukuka sana. Tunashangilia na paza sauti wale tunaoelewa. Ukubali mioyo yetu Bwana, we ni Mungu wa ajabu sana. Unatekeleza kwa wakati huo, maelezo utatoa baadaye. Basi wakati hao waimbaji wakimaliza kuimba, tutakaribisha tena kwaya kutoka kule Nyanza Adventist, alafu hatimaye ndipo tutaendelea, tutamalizia saa mambo yetu yale ya mwisho ya ibada yetu ya siku ya leo. Bwana wabariki sana. Wangapi wana furaha? Hata kama huna, sisi tunayo. Wewe mtu mmoja tu sio ukakosa furaha katika kutana na Bwana. Bwana wabariki sana. Shanami, tatamani ya jumbi guli. Nika ke
pamoja na Bwana nipumzike baada ya tabu zote za hapa duniani. Moyo wangu hautaki kukaa palipo na shaka ya ulimwengu yanichosha, nami natamani ya juu mbinguni. Nikaketi pamoja na Bwana nipumzike baada ya tabu zote za hapa duniani. Moyo wangu hautaki kukaa palipo na shaka ya ulimwengu yanichosha, nami natamani ya juu mbinguni. Nikaketi pamoja na Bwana nipumzike baada ya tabu zote za hapa duniani. My King, and He is marvelous and great that I have seen it all. Deep down my heart there is a song as sweet as one I've ever known. The song of joy to Jesus my King. Yeah.
Basi Bwana ni mwema na wakati wote. Basi kule nyuma tunasikilizana vizuri, tupungiane mkono kama tuna... Ni wakati maalum. Siku hii ni siku maalum sana kwa sababu leo ndio siku ya kumkaribisha, ya kumwaga mchungaji wetu Baraka Masigo, ambaye ndiye alikuwa mchungaji wa kwanza wa mtaa mpya wa wakati ule kiitwa Busweru Central. Lakini wakati ule kiitwa Busweru. No, alikuwa mtaa gani unaitwa? Maana mna mtaa gani nikosea? Wakati ule kiitwa mtaa gani? Eh? Wakati ule ukiitwa mtaa wa wilayani Central, ukiita mtaa wilayani. Ulikuwa unaitwa mtaa wa nini? Wa wilayani. Ndipo wakati ule tunapoanza hapo ulikuwa unaitwa mtaa wilayani. Lakini basi mnamo tarehe 8 mwezi wa kwanza mwaka 2022, basi mchungaji Masigo akatambulishwa rasmi na mchungaji Nicodemus Ntabindi ambaye alikuwa ni katibu mkuu wa South Nyanza Conference. Kwa wakati ule basi ndio tukaanza mtaa rasmi tangu tarehe 8 mwezi wa kwanza mwaka 2022. Na tumekuwa naye kwa muda wa mwaka moja, karibu miaka miwili ilikuwa imekaribia mnamo Novemba, tena akawa amepata uhamisho wa kwenda kutumika katika sehemu nyingine. Yeye mchungaji Baraka Masigo tumeishi naye kwa uzuri akituhudumia hapa, akitembelea mtu moja moja. Na imani kwamba wote mmekuwa rafiki zake. Nani anapinga? Basi kuna mmoja tu ni maana amepinga. Basi kwa namna hiyo basi mchungaji Masigo amekuwa rafiki yetu na leo yuko pamoja nasi. Ametuijia rasmi leo ili atuage rasmi. Na tunataka kutumia nafasi hii kwa ajili kuweza kumkaribisha yeye ili kwamba aweze kusema neno fulani. Wakati wa mchana utakuwa ni wakati mzuri sana kwa ajili ya kuweza kumwaga. Nimewaambia kwamba usijinyime raha. Usinyime kitu gani? Usijinyime raha. Usiende kukimbizana na Yanga na Simba huko. Hizo sio raha. Kwanza hizo ni raha za muda mfupi. Lakini iko raha kukaa miguuni pa Kristo. Wakati ule mchana tutakuwa na maandalizi mazuri sana kwa ajili ya kumwaga pasta. Itakuwa ni sehemu ya furaha na vicheko na kuweza kufurahisha moyo. Kwa hivyo usipange kukosa wakati wa mchana. Baada ya chakula cha mchana tutakuwa na wakati mzuri sana wa kuweza kumwaga. Lakini pia tutakuwa na uimbaji mzuri sana. Waimbaji wetu wamejiandaa vizuri sana kwa ajili ya kuleta nyimbo nzuri. Nyimbo ambazo ni za kiwango cha juu sana. Nyimbo zenye ujumbe mzito sana. Tutakuwa na nafasi pia wataweza kutuimbia wakati wa mchana. Kwa hivyo tunawakaribisha wote wakati wa mchana. Wangapi wana furaha kwamba tutakuwepo mchana? Mkono juu. Hata wewe usipokuja lakini sisi tutaendelea. Wewe kuna mtu mmoja ni maana amekataa pale kwamba hatakuja lakini sisi tutafanyaje? Tutakuja. Na malaika wa Bwana atakuwa pamoja nasi na tutafurahi pamoja. Basi Bwana awabariki sana. Karibu sana Pastor Baraka Masigo uweze kuzungumza na watu wako, watu uliowapenda na wanaokupenda. Tunakukaribisha sana uweze kukaribia kuweza kuzungumza na watu wetu. Tuombe. Baba yetu na Mungu wetu, tumekuja mchana wa leo ili kukusikia wewe. Mioyo yetu ina shauku na neno lako. Na hivyo ninaomba atakaposimama mtumishi wako ukamtumie vyema kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Lakini ulinipatia fursa ya kuchunga mtaa huu. Na sasa nitaongea maneno machache tu yatakayotuandaa kwa ajili ya neno lako ambalo ndilo lengo la msingi mchana wa leo. Utubariki sote katika jina la Yesu. Amen. Nina mambo machache ili ya kwamba tuende kwenye neno la Mungu kwa sababu hilo ndilo lengo la msingi katika siku ya leo. Nina mambo matano kwa haraka. Jambo la kwanza,
ni shukrani. Ninasimama mbele zenu kumshukuru Mungu kwa vile alivyotuongoza tangu tarehe moja mpaka siku nilipohamishwa tarehe moja mwezi wa kwanza 2022. Kwa kweli kila kilichofanyika ilikuwa ni Mungu mwenyewe. Hakuna yeyote aliyefanya isipokuwa yeye. Mambo yote mazuri aliyafanya yeye mwenyewe. Nakumbuka ofisi yangu ilikuwa ni chini ya mti ule mwembe wakati nikianza kazi, lakini Bwana alitusaidia paka tukaanza kazi. Na kwa hivyo nimesimama mbele zenu kumshukuru Mungu kwa vile alivyotupigania. Jina lake litukuzwe sana. Na shukrani za pili ziwaendee washiriki wote wa mtaa wa Wilayani kwa vile ambavyo mlishirikiana pamoja nami. Viongozi wa mtaa wa Wilayani, Bwana aweze kuwabariki. Lakini washiriki wa mtaa wa Wilayani pia, Mungu aweze kuwabariki. Neno moja tu, Bwana abariki uzao wenu. Jambo la pili, asubuhi ya leo ninafurahi kuona maendeleo ya mambo mbalimbali katika mtaa huu. Nimekuwa nikiambiwa vitu mbalimbali, lakini kwa ujumla, kwa sababu ya muda wetu, tukasikilize neno la Bwana. Yako mambo mengi nimeandika hapa, lakini ninafurahi vile mnavyoendeleza kazi ya Bwana. Ninawaomba muendelee kufanya kazi ya Bwana mpaka Yesu atakapokuja. Jambo la tatu asubuhi ya leo ni neno kwa ajili ya mchungaji aliyeletwa hapa. Na neno hili linalohusu mchungaji aliyeletwa hapa, nitaanza kwa maelezo mafupi sana. Mungu wetu ni very smart. Mungu ana uwezo mkubwa sana. Anatambua jambo muhimu kwa wakati sahihi. Wengi hawawezi kufahamu, lakini niwaambie, nilipoitwa na South Nyanza Conference kuchunga, nilikuwa nimepangiwa mtaa wa Busweru. Mtaa gani? Wa Busweru. Kwa hiyo nikapewa maelekezo yote, na binafsi nilikuja Busweru, nikatembelea, nikapata sehemu ya kuangalia vizuri, nikaomba, nikafanya visitation bila mshiriki yote kujua pale Busweru. Lakini asubuhi wakati tumeshaambiwa kwenda kuripoti maeneo yetu ya kazi, mimi kati ya timu yangu nzima ndio tukabakizwa. Mimi peke yangu ndio nikabakizwa. Asubuhi ya Alhamisi wakati ule wa Jumamosi nilipotambulishwa, ndipo nilipoambiwa kwamba hautaenda Busweru, utaenda mtaa unaitwa Magaka. Kwa hiyo nikahama siku ile ya kwanza, na ndipo nilipokuja kutambulishwa ya kwamba mimi ni mchungaji wa mtaa wa Magaka. Lakini kiuhalisia barua yangu ilikuwa inasoma mimi ni mchungaji wa mtaa wa Busweru. Nasema hiki nikijua ya kwamba Mungu wetu ni very smart. Sikuenda Busweru, nilikokuwa nimepewa barua nikaja hapa Wilayani. Na tumefanya kazi vizuri, muda wangu umekwisha. Ninaamini kabisa muda huu ni muda sahihi kwa ajili ya mchungaji Emmanuel Shujaa. Jamani, Bwana asifiwe. Kwa sababu Mungu wetu ni very smart, neno moja nalolisema kwa ajili ya mchungaji wenu, shirikianeni naye kwa hali ya juu sana. Waingereza wana neno wanalitumia, wanasema maximum cooperation. Mzee Pandika, maximum cooperation kwa Kisukuma ni nini? Yaani kushirikiana naye kwa hali ya juu sana. Wasukuma wanasemaje? Wakati huo mzee Samu utatuambia kwa kiruga chako. Wanasemaje? Kumbe hatuna Wasukuma hapa. Elder Sam, yani ushirikiano ule wa hali ya juu, maximum cooperation. kwa kiruga chako. Mike ipo karibu, mpe Mike kwa sababu mimi namalizia. Mpe Mike hapo mtu wa Mungu ili nimalizie. Ushirikiano wa hali ya juu kabisa. Maximum cooperation ni kumrupokota ine usubutura ni opo nene. Asante sana. Kwa sababu mimi nimesema popokota ine ose ubuitura ni opo nene. Asante sana. Kwa hiyo ninawaomba mshirikiane na mchungaji wenu katika ushirikiano
ule wa hali ya juu sana. Mwambie jirani, shirikiana na mchungaji ushirikiano wa hali ya juu. Kwa sababu Mungu wetu ni very smart, muda utakwisha, wakati wake utafika na ataweza kuelekea sehemu nyingine. Jambo la nne, nimesema na mambo mangapi asubuhi ya leo? Mambo matano. Jambo la nne, hili linahusu sherehe yangu ya ndoa. Na nimewiwa kulisema mbele yenu ili ya kwamba moyo wangu uweze kuwa wazi. Kwa neema ya Mungu ninatarajia kufunga ndoa tarehe 10 mwezi wa 4. Na Mungu alikuwa mwema, nimechunga mtaa huu mpaka mwezi wa 11 mwaka jana. Viongozi wa mtaa huu walikuwa wameshajua kwamba tunakwenda kufanya maandalizi ya sherehe yangu. Na ninamshukuru Mungu hata nilipopewa uhamisho kwamba ninaondoka, viongozi ndio waliokuwa mstari wa mbele kuniambia, pastor, ndoa yako tutaisimamia. Na kwa hivyo wao ndio waliokuwa mstari wa mbele kuanzisha mambo mbalimbali. Wakaanzisha kamati ambayo ilikuwa ni ya kualika watu wote ili ya kwamba waweze kuhudhuria. Baadhi hawakufikiwa na taarifa, lakini watu waliamua wengine kunipigia simu ili waweze kuingia kwenye kamati hiyo. Na ninashukuru watu wamekuwa mstari wa mbele kushiriki kwa ajili ya kazi ya Bwana, na wengine wametoa support mbalimbali, na kiuhakika nina uhakika kwamba Mungu ataifanikisha. Kwa nini nimeleta jambo hili mbele yenu? Ninawaomba washiriki wa mtaa wa Wilayani, nimeleta ndoa hii kwa heshima yenu, kwa sababu niliwachunga mtaa huu kwa mara ya kwanza. Kila mmoja wenu anaalikwa. Tutakuja hapa, tutafanya utaratibu ili ya kwamba kila mmoja wetu aone ya kwamba amealikwa. Hakuna mtu ambaye amealikwa kuliko mwingine. Kila mtu amealikwa. Mwambie jirani, na wewe umealikwa. Jambo la tano na la mwisho ni neno la kuwaambia ili ya kwamba niweze kuacha nafasi kwa ajili ya neno la Bwana ambalo ndilo msingi wetu mkubwa sana. Neno ninalowaambia la mwisho na la tano ni hili hapa. Mungu wetu ni Mungu mwaminifu. Hilo ndio neno nalowaachia. Mungu wetu ni Mungu mwaminifu. Kwa nini nimewaambia neno hili? Ni kwa sababu tatu ambazo nitawaambia. Jambo la kwanza, Mungu wetu ni mwaminifu. Hilo lisipotee katika mawazo yako, kwa sababu kila dhambi ambayo mwanadamu anaifanya ni kwa sababu ya kusahau ya kwamba Mungu ni mwaminifu. Kwa hiyo katika maisha yako, naomba mtakuja, sikilizeni neno hili, halafu nitatoka na mtakuja. Kila dhambi ambayo mwanadamu anaifanya ni kwa sababu amesahau ya kwamba Mungu ni mwaminifu. Kwa hiyo ninawaambia ya kwamba Mungu ni mwaminifu. Adamu alipotenda kosa lake la kwanza ni kwa sababu alisahau ya kwamba Mungu ni mwaminifu, akawa na mashaka. Lakini nawaambia ya kwamba Mungu ni mwaminifu. Sababu ya pili, nimewaambia sababu tatu. Sababu ya pili, uelewa huu ya kwamba Mungu ni mwaminifu utakufanya uendelee kuwa imara katika misimu mbalimbali ya maisha mpaka Yesu atakapokuja. Maisha haya yana misimu mbalimbali, wa Kristo wenzangu. Kuna misimu ya kuwa chini na kuna misimu ya kuwa juu. Kuna misimu watu watakutafuta kwa simu, kuna misimu watu hawatakutafuta kwa simu. Lakini ukielewa ya kwamba Mungu ni mwaminifu, hata utakapokuwa chini utaendelea kuwa imara kumtegemea Mungu. Nimekuja kuambia neno moja tu, Mungu ni mwaminifu. Sababu ya tatu na ya mwisho, Mungu ni mwaminifu. Hii sifa inamtofautisha na miungu mingine yoyote. Mungu ni mwaminifu. Narudia tena, Mungu ni mwaminifu. Yale aliyoyasema atayatekeleza. Na kwa sababu yeye ni mwaminifu, baada ya kazi zote hizi tutakazozifanya, siku moja atatokea mawinguni. Na kwa sababu yeye ni mwaminifu, ninaomba Bwana awasaidie siku atakapokuja mpate nafasi katika uzima wa milele. Mungu awabariki. Thank you.
usiku karibu, piga vita vya imani, nguvu utapata. Kwa imani tutashinda. Sisi tuwashindi, imani ni ushindi. Imani ni ushindi, ushindi watukufu, washinda dunia. Imani ni ushindi, imani ni ushindi, ushindi watukufu, washinda dunia. Wasalimu kupitia jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Ninachukua nafasi kufanya mambo mawili. La kwanza ikiwa ni
maelezo machache kuelekea kambi letu la tatu la mtaa wa wilayani. Lakini jambo la pili, nitasoma pamoja nanyi neno la Mungu ambalo linatuandaa katika kuelekea neno la uzima mchana wa leo. Awali ya yote, ninachukua nafasi kuwakaribisha tena katika kambi la tatu la mtaa wa wilayani. Na ili kambi la tatu, kwa sababu la kwanza ilikuwa ni paa ili hapa la kati, kambi la pili liliingizwa ilo paa la upande wa kushoto, na kambi wa upande wa kwangu ni kulia, na kambi la tatu tunaenda kuweka kivuri cha tatu ambacho kitakuwa ni cha mwisho kwa makambi ambayo yatakuwa yanafanyika katika eneo hili la mtaa wa wilayani. Nichukue nafasi kuwashukuru kwa namna ambavyo mmetuamini mimi na meneja msaidizi Jafari Mkenga kuweza kuongoza sasa ni kwa miaka mitatu ya makambi, tangu tulipoingia hapa tukatengwa na tukiwa na mchungaji Baraka Masigo, na tunakwenda kukamilisha lingine tukiwa na pale lingine tukiwa na mchungaji Shujaa Emmanuel. Lakini Pastor Baraka, ninakukaribisha katika kambi kama meneja wa kambi. Ni pia niwashukuru kwa namna ambavyo mmejitoa kwa kazi ya Bwana. Si rahisi kufanya haya mambo kwa wakati mdogo. Si rahisi, ni pale ambapo unakuwa na imani. Imani ambayo inamtegemea Yesu Kristo. Kama yule mama wa Sarepta alivyo kuwa na imani hata kutoa kile kilicho cha mwisho, na mlijua kinachofanyika. Ninakuomba sasa kuelekea kambi la tatu la mtaa wa wilayani, fanya jambo kwa ajili ya maandalizi. Kambi letu litakuwa la kwanza kwa South Nyanza, wiki ya kwanza kabisa, ambalo litakuwa na makambi mengine pia ambayo yako kwenye mtaa, karibu makambi zaidi ya saba, na litakuwa wiki ya tarehe 23 mpaka 29 mwezi wa 6 mwaka 2024. Kwa hiyo ukiangalia tunazo siku 84 kutoka sasa kuelekea katika hilo kambi. Tumezoea kufanya makambi katika ile wiki ya mwisho ya kuelekea mwezi wa 8 au wa 9. Ni kuombe sasa sisi kwa pamoja tufanye maombi na imani, ili makambi yetu yaendelee kuwa mazuri tukimtukuza Baba aliye juu mbinguni. Ni iombe ushirikiano kuanzia mtoto mdogo mpaka mtu mzima, kila mmoja aweze kujitoa kwa ajili ya sadaka ya kufanikisha ujenzi wa kivuri hiki tunachoenda kumalizia, lakini pia kufanikisha makambi ambayo yako mbele yetu. Nichukue nafasi pia kumshukuru mchungaji wa mtaa. Leo ninaona makambi yetu yako tayari, kwa sababu tunazo kwaya ambazo zinaimba vizuri zikimtukuza Baba aliye juu mbinguni. Leo ilikuwa ni kama makambi, lakini tayari. Niwatie moyo, endeleeni kubaki katika hiyo stage mlioko waimbaji, nendeni mbele na mtasikika duniani kote, Bwana awe pamoja nanyi. Na ikiwezekana hakutakuwa na haja ya kwaya, lakini kama itapendeza tunatamani tuwe na kwaya ngeni nzuri ambayo itakuwa na viwango ambavyo viwazidi kidogo. Kama viwazidi vidogo, mulingane na muende juu zaidi, lakini hatutatamani kuwa kuna kwaya ambayo itakuwa na kiwango cha chini. Na nichukue nafasi kuwashukuru leo kwa ujenzi, ile michango ya ujenzi nyumba ya mchungaji ambayo iko hapa. Kama tutatoa kwa uaminifu, ina maana kwaya inayokuja tutailaza pale, na maana tutapunguza mambo mengine. Niwatie moyo, tumalize. Niwashukuru wote mliochanga mwezi wa 12, kwa sababu zile sadaka zenu takriban milioni 6 tulizozipata siku hiyo, na wakatoa wengine milioni 10, zimefanya nyumba hiyo imeenda pale, na sasa tunaelekea kwenye kuweka wiring na kuweka mambo ya vigae na milango, tayari nyumba kukaliwa. Bwana awabariki kwa namna mnavyojitoa. Sasa nichukue nafasi kukualika wewe, toa sadaka yako.
Ninazo takwimu hapa, sitazitoma kwa sababu muda umeenda, lakini si nzuri sana. Na kwa sababu unakuta tuko wachache tulioanza kwanza kushiriki katika kutoa. Kwa hiyo niwaombe kupitia makanisa yetu na magori tuliojiwekea, Bwana atufanye tuwe wamoja kwa ajili ya kambi la tatu ambalo tunaenda kumtukuza Baba aliye juu mbinguni. Sijui kwa nini Mungu amekuweka hapa. Kuna jambo fulani alilokuita hapa kwa ajili ya kufanya kazi. Na ndio maana Mungu ameniweka kuendelea kutumika katika kazi yake, na ndio maana ninazidi kuwa kijana. Bwana Yesu asifiwe. Wewe kama ukitaka kuwa kijana, jisalimishe kwa Yesu na utakuwa kijana. Sasa baada ya kusema haya, ambatana nami kuelekea neno la leo la mkate wa uzima wa milele. Ambatana nami katika kitabu cha Mathayo 6 10 na Mathayo 6 mstari wa 19 mpaka 21 linasema kama ifuatavyo: msijiwekee hazina duniani, nondo na kutu viharibupo na wezi uvunja na kuiba, bali jiwekeni hazina mbinguni, kusikuharibika kitu kwa nondo wala kutu wala wevi awavunji wala awaibi. Kwa kuwa hazina yako ilipo, ndipo utakapokuwepo moyo wako. Mungu abariki neno lake katika jina la Yesu Kristo. Amina. Wimbo nambari 95 tutaimba wote kwa furaha. Ya kupewa.
kwa utabali kiwa zirete nizaka kwa hazina kanijari busa sana zo nita kupeni mibaraka zaidi ya nafasi ya kupewa. Ushukuru Bwana na moyo wote unapoleta zaka ghalani usadiki ahadi zake zote ndipo utabarikiwa zilete ni zaka kwa hazina kanijari busa sana zo nita kupeni mibaraka zaidi ya nafasi ya kupewa. Tuimbe sote nyimbo za furaha tunapoleta zaka ghalani, tuimbe sana furaha kubwa tutabarikiwa zilete ni zaka kwa hazina kanijari busa sana zo nita kupeni mibaraka zaidi ya nafasi ya kupewa zaka. Zirete ni zaka kwa hazina kanijari busa sana zo nita kupeni mibaraka zaidi ya nafasi ya kama jinsi tulivyo hivi, tutafute mahali tuweze kupiga magoti, tuweze kumwabudu Mungu wetu. Basi tuombe. Haleluya, haleluya, haleluya. Bwana wa majeshi, wewe utawalaye mbinguni na duniani, mfalme unayekuja, wewe ambaye sisi ni wako mara mbili kwa uumbaji na kwa ukombozi, Mungu uliye mwaminifu na wewe uliye mnyenyekevu, ndiye wewe unayesimama na kubisha katika milango ya mioyo yetu. Unasubiri tufungue mioyo yetu ili uweze kukaa kwetu na tuweze kula na wewe. Na kwa sababu wewe ni Mungu mwaminifu, hukutaka tupotee, ukatuita kwenye kanisa lako la kweli duniani. Bwana, shikilia mioyo yetu. Unapobisha kila mlango wa moyo wako uliyekuja kukuabudu kwa siku ya leo, utamtumia mtumishi wako Pastor Blengera. Yeye anaposema useme nasi mara mbili unapobisha kwenye mioyo yetu. Maana umesema tukikukaribisha utakaa pamoja nasi. Na baada ya kukaa nawe katika dunia hii kuna makao ya milele ambapo kuna ahadi tele, maana tutaishi kwa amani kama walivyoimba waimbaji wa Rukobe.
Wewe ndio utatuambia kwamba tukikaribia kiti cha enzi kwa ujasiri, tutakizunguka. Furaha hizi tunazopata ni kionjo tu. Tupange kuwepo katika ule mji mtakatifu. Neema yako itamaraki katika mkutano huu. Tupatie malaika zako washikilie akili za watoto wako, asiwepo hata mmoja atakayesinzia. Roho chafu na mapepo tunayakemea. Eneo hili liwe mateka la Roho wako mtakatifu. Tumishi wako kama umewahi kumtumia, mtumie tena siku ya leo. Mtie kala moto kama ulivyomtia Isaya. Nasi tusikie maneno yako yatutie nguvu na tumaini tena. Tupatie tumaini jipya. Neno lako likawe upanga, likawe nyundo, nasi liweze kutulainisha mioyo yetu migumu, na hatimaye tukapondeke. Na hatimaye baada ya hapo, Bwana unapokuja tufae kuingia katika ufalme wako. Ndivyo ninavyoomba na kuamini na kutumaini kupitia jina la rafiki yetu na mpendwa wetu aliye mbinguni, mwenye sura ya mwanadamu akituwakilisha. Ni katika jina la Yesu, amina. Bwana sikia maombi yetu, utege sikio kwa sala zetu. Tunaendelea kumshukuru Mungu wa mbinguni kwa kuwa nasi katika ibada ya leo. Na mimi ninayeongea nanyi ni mchungaji wa mtaa wa wilayani, mchungaji Emmanuel Shujaa. Mke wangu ameungana na wake wa wachungaji walioko kule Singida, ndio maana leo hayupo. Wakati huu ambapo kwaya ya kanisa la wilayani Central itakapokuwa ikimaliza kuimba, mchungaji, mwenyekiti mstaafu na mkufunzi katika chuo kikuu kile cha Arusha, miaka ya nyuma, atasimama kwa ajili ya kumega mkate wa uzima. Lakini pia atakapokuwa akiendelea, nitaendelea kuwaomba wazee wa makanisa. Mzee wa kanisa David Abincha, mzee wa kanisa mzee wa kanisa Gideon, mzee wa kanisa mzee wangu Magoti, tutapewa karatasi za kutosha na katibu wetu wa mtaa ili tuwapatie washiriki wetu wote na watoto. Watakuwa wakiziandika zile sadaka za high profile tutakazotoa baada ya hubiri. Kumbukeni washiriki, tumeombwa kutoa fedha milioni 2. Ni nyingi, lakini ni chache tukitoa wengi au wote kabisa. Na kwa sababu mahubiri ni wiki 2, waweza leo usiwe na kitu cha kutoa, lakini katikati ya wiki mpaka Sabato ukatoa, ikasaidia wiki nyingine ile itakayofuata. Kwa hiyo chukua karatasi, andika jina lako.
Katika vyote vya pendeza na vingine vya shangaza, mwanadamu kamuumba kwa mfano wake mwenyewe, akamkabidhi vyote ili Bwana Yesu apewe sifa. Napenda kutumia muda huu kwanza kumshukuru Pastor Shujaa kwa ushirikiano na viongozi kuniomba na kuniita kuja hapa. Unajua spare tire ukipewa nafasi ni heshima kubwa. Bwana Yesu asifiwe. Nipende kuwajulisha kwamba nimepata bahati kubwa ya pekee sana. Mshiriki wangu wetu mwenzetu mmoja kutoka Nyawilemirwa aliondoka akasema naenda kumsalimia yule mchungaji mwenyekiti wa zamani, yuko pamoja na mimi hapa, mwalimu mstahafu. Mwalimu Esther, na kuomba mahali ulipo usimame, punga mkono. Haleluya. Alinifanyia vitu vya ajabu na mimi nimeamua kumfanyia vitu vya ajabu. Pastor Shujaa, ninaamini safari ijayo tutafanya mambo kifupi ili kanisa la Mungu lisifie mikononi mwetu wale mkate wa uzima. Bwana Yesu asifiwe. Napenda niseme machache. Asanteni sana waimbaji wote. Nyimbo zenu ni nzuri. Alafu inaelekea mnajiandaa kwenda mbinguni. Kwa sababu kwa namna mnavyoimba sasa, mnaimba kwa akili na kutoka moyoni. Sijakosea kama nikisema hivyo hata kwa Nyanza. Wale vijana walikuwa wanafanya vitu vya hivi hivi. Tuwapungie mkono wa mahali walipo. Bwana Yesu asifiwe sana. Pastor Baraka, wewe umetupatia mambo matano na sisi tukupatie mambo matano.
Ifa Sabaraka yupo au ameshaondoka? Ah, tumpungie mkono. Uwe kama penseli. Sema kumbe. Ninyi mtaitikia kumbe. Uwe kama penseli. Penseli ina risasi. Bila risasi si kitu. Naam, uwe ukubali kuchongwa. Penseli sipochongwa haifanyi kazi. Penseli huacha alama. Uache alama. Nasi tumeiona. Penseli juu ina mfuto. Ikikosea unafuta. Ukubali kutusamehe tuliokosea. Ah. Penseli hukaa mkononi mwake. Yaani ukibaki mkononi mwa mwenye ni penseli ya milele. Bwana Yesu abarikiwe sana. Nitumie nafasi hii kutangaza somo la leo. Hazina mbili. Malinganisho mawili. Mabwana wangapi? Hazina ngapi? Malinganisho. Mabwana wangapi? Tuombe. Baba, tulikuomba uchungulie mioyo yetu. Hakuna mwingine anayeweza kuiona, hata madaktari wa Bugando, Muhimbiri, hata kule India hawawezi. Sasa angalia, pasua palipo na uchafu, ondoa kupitia neno lako. Kwa jina la Yesu, amina. Kusudi la somo ili tuone, tulinganishe hazina ya mana, hazina ya milele. Kusudi la somo, tupanie iliyo bora. Hivi tupanie au tupandie? Vyovyote vile, hiyo hazina tukiiona tuinunue, maana bila hiyo hazina hatuwezi kuishi kwa ajili ya manufaa ya wengine. Ili ilikuwa ni hubiri la ajabu sana. Yaani kati ya mahubiri ya ajabu kabisa ni hili hubiri. Msijiwekee hazina duniani ambapo nondo, kutu waharibupo na wevi huvunja na kuiba. Bali jiwekeeni hazina mbinguni, kusikoharibika kitu kwa nondo wala kwa kutu wala kwa wevi, hawavunji wala hawaibi. Huyu mhubiri wa namna gani? Ametutajia na maadui. Wa kwanza nondo, wa pili kutu, wa tatu wezi. Ha? Yaani Yesu anatupa picha tusibweteke. Katika Mathayo akaendelea 13 na ule mstari wa 44, anasema mtafutaji shambani anatafuta alipoiona hiyo hazina iliyositirika. Akafanya kwa lugha ya Wakerewe wanaita assessment. Akafanya ainisho, akalinganisha, akaificha kwa furaha, akaondoka, akaenda akauza vyote alivyo navyo. Unajua shida ya wengi hawaoni. Sema kumbe. Shida ya wengi hawaoni. Wapo tu. Sema sio wewe. Kwa nini hawaoni? Sababu ya kutoona vizuri ni lens. Lens zinazotoa picha isiyo sahihi.
lensi za macho, shamba unalo lakini huioni ile hazina. Unajua lensi zikiwa sio sahihi, nataka kuzungumza juu ya usuri, nataka kuzungumza juu ya background, wakelewe wanasema. Yani unapoweka zile lens, unaiona picha inakuwa ya ajabu ajabu. Aidha ni ndogo sana na zile pembe zake zisivyo sahihi. Unaniuliza visababishi ni nini? Ziko sababu nyingi sana, hasa kwa watoto. Mtoto anaweza kuwa hawezi kuona, hawezi kuona mbali, hawezi kuona karibu. Kuna kitu kinaitwa astigmatism, kutoweza, jicho haliwezi kukabili mwanga, na kwa hiyo haliwezi kufasiri vizuri picha. Lakini kuna kitu wanaita lazy eye au ambryopia. Nafikiri daktari yuko hapa anajua hiyo. Ubongo unashindwa kutambua picha. Magonjwa kama ya conjunctiva. Sasa kwa watu wazima, pastor, tuambie na sisi. Ah, kisukari tu. Kisukari kinaweza kukufanya usione namna gani? Usione vizuri. Punga mkono kama unanipata. Punga mkono, Bwana Yesu asifiwe. Wale wanaochemsha viti nao wanyoshe mkono. Mimi nachemsha plastic hapa. Hayo. Kwa hiyo watu wazima wanaweza kushindwa kuona vizuri kwa sababu ya kisukari, kwa sababu ya hypertension, kwa sababu ya HIV/AIDS, kwa sababu ya selimundu, optic neuritis, inaweza kufanya usione mambo vizuri. Yani neva inavimba, halafu inawasha ule mshipa wa uono. Unajua kiharusi, wale wanaokula sana vitu vya kukaangiza ni rahisi kupata kiharusi. Kiharusi kinaweza kukufanya usione. Habari njema ninayo. Bwana Yesu asifiwe. Hiki ndicho kilichomleta Yesu. Kilichomleta Yesu, rafiki yangu, alisha spot. Alishaona, he spotted the problem. Aliona tatizo la ndani. Dhambi iliharibu lensi zetu. Hatukuweza kuona tena picha vyema. Hata Mungu wetu aliyetuumba hatukumuona vizuri. Yani nasema kwa Kiswahili, hatukumuona kwa utondoti. Utondoti maana yake nini? In detail. Hatukumuona moja kwa moja, directly. Na kwa hiyo tukachagua vibaya. Kama hauoni vizuri, matokeo yake utachagua namna gani? Vibaya. Kwa sababu Kiebrania, jicho ndio kisima cha maarifa. Kinachokufanya uone, ufanye maamuzi mazuri. Ngoja niseme kwa mfano, mtu kuona picha ya maovu ili kupata furaha na kujifunza. Yani leo watu wanafurahia akiona mabaya, akiona tamthilia ya watu wanafanya mambo machafu, ndipo anakodoa macho yote. Uongo kweli? Punga mkono kama waniona, tumeenda mbali. Hata usipopunga malaika si wanakuona hapo, unayaangaliaga huko. Ngoja niseme vizuri. Yani lensi zimeharibika. Mtu haoni mke au mume mpaka aende kwenye bar, ndipo hapo anapata mchumba. Mchumba wa kwenye nini? We kwenye bar. Sema sio wewe. Hili lilikuwa hubiri la ajabu sana kwa kweli. Yani Mungu anataka kutuambia kila mmoja anayo hazina. Anayo hazina. Haidhuru ni kidogo kiasi gani. Maana kila mtu ana kitu. Kwa hiyo usibweteke. Ainisha. Kama hauoni vizuri, muombe Yesu arekebishe lensi zako. Nasema tusithamini vitu kuliko hazina yenyewe.
Unasemaje hiyo? Yaani tusithamini vitu kuliko hazina nini? Yenyewe. Gundua hazina ilipo kwa kujibu maswali haya manne. Ngoja niyaseme. La kwanza. Unathamini nini zaidi? Ili jibu, ili swali ukilijibu unajua, unaelewa hazina yako ilipo. Ninarudia. Unathamini nini zaidi? Kuna kijana kadogo sana tulienda kumsalimia manager kule Munze. Tulipofika getini tukagonga, mama akaja na kenyewe kakaja kana hema kabisa. Mekwama. Mekwama. Mama amefungua geti, kenyewe kanasema nimefanyaje? Mekwama. Umekwama wapi? Mwacheni huyu. Yaani eti mama alisikia kuna kuja wageni akapika nyari. Kenyewe mama akipika wali kanafanyaje? Kanafanyaje? Kanakwama. Kamekwama kwa sababu ya nini? Ya nyali. Yaani mtoto nyali ndio namba moja. Sema sio wewe. Unathamini nini zaidi? Unathamini nini zaidi? Swali la pili. Unachukia nini ili upoteze nini? Unachukia nini ili upoteze nini? Tatu. Unapokuwa huru, mawazo yako mara nyingi yanakita katika nini? Sasa pastor nataka kutuambia sisi vijana, anasemaje? Yani silali ninakuota wewe. Yani umewahi kuona mtu ambaye halali hakulala alafu anaota? Maneno ya upuzi kabisa. Halali eti anaota. Ni kitu gani kinakupa furaha kubwa? What makes you happy? Great. Kitu gani kinakufanya uwe na furaha kubwa? Hiki ndicho kilichomleta Yesu. Yaani tuondoe ulinganifu feki. Tuwe na uono ulio sahihi. Tuone mambo vizuri. Yaani usifanye jambo bila supporti. Wataalamu wanasema unafanya kitu kuna supporting document. Sema supporting document. Supporting document. Unayo? Unaimba una supporting document? Do you have it? Yaani kuna watu wengine wanafanya mambo hata document za kumsupport hana. Sema sio wewe. Hey. Uwe na vyanzo sahihi. Uwe na vyanzo sahihi. Uwe na data za kweli. Yaani kuna wengine tunasema yaani hapa kuna mkono wa mtu, una data, mkono wa mtu, kuna data. Do you have supporting document? Yaani wapo watu ambao mahusiano yao hayako sahihi kwa sababu tu hawakuona vizuri. Wana ulinganifu tata. Wenye makosa makubwa kabisa. Yaani ni hivi. Pesa, uhai, tulivyo navyo, vinapotumika katika hazina ya mbinguni, thamani yake inafanyaje? Mjanipata jamani, ngoja sasa niseme tu. Nasema pesa, uhai huu ulionao, ulivyo navyo, vinapotumika kwa ajili ya mambo ya mbinguni, thamani yake inafanyaje? Inapanda, inakuwa ya milele. Vinapotumika katika mambo ya dunia, yani vinapotumika kwa ajili ya leli ya kati. Leli ya kati, umesahau. Yani kuanzia hapa vinapita leli ya kati. Vinapita leli ya wapi? Thamani yake inafanyaje? Inashuka mpaka inaishia chooni. Sio wewe. Martin Luther aliwahi kusema. Martin Luther aliwahi kusema. Nimewahi kushikilia vitu vingi mikononi mwangu na nimevipoteza vyote. Wapo watu
Hata hapo Magu kuna bwana mmoja alijengea ligorofa likubwa sana, wanamfahamu yule msukuma yule. Yote aliviacha. Martin Luther anasema, nimewahi kushikilia vitu vingi mkononi mwangu, nimevipoteza vingapi? Lakini chochote nilichokiweka mikononi mwa Mungu, hicho ninacho milele. Sema amina. Sasa ngoja nimletee mtu mwingine ambaye anaitwa Jim Elliot. Jim Elliot ni mfiadini. Mfiadini. Mfiadini huyu anasema, kumbuka mfiadini. Mtu anayekufa kwa ajili ya Yesu. Bwana asifiwe. Anayekufa kwa ajili ya Yesu. Sio mpumbavu yule anayetoa kile anachoweza kupata ili apate asichoweza kupata. Huyo mtu sio nani? Sio mpumbavu. Ama neno ya ajabu. Yesu alitoa ulinganisho na uhusiano baina yetu na pesa. Tulinganishe. Tuna falme mbili kwenye akili za watu. Tuna hazina mbili. Tuna malinganisho, milinganisho miwili. Tuna bwana wangapi? Wewe bwana wako ni yupi? Lazima uainishe o spot mapema kabla hujalala. Utakuwa umechelewa. Uainishe mapema, ufanye mapema. Na ufanye uchaguzi wa mara moja. Katika dunia hii iliyoenda kombo, hakuna kubaki katikati. There is no neutral line. Wanasema hivyo wakelewe. Hatubaki katikati. Yani huko kwetu Ntuzu wanasema hatubaki mashonongo. Yani huko tu pale umekaa tu na mrei. Unashonola tu. Shonola sio Kiswahili, sorry. Sijui kwa Kikurya namna gani. Yani katika vita vya mema na mabaya hakuna shonongo. Unapaswa uamue o spot, ufanye uamuzi sahihi. Vinginevyo utawekeza katika hazina isiyo sahihi. Vinginevyo utakuwa na uono feki. Je, unao ulinganifu sahihi mpaka sasa hivi? Pesa ina thamani ya muda tu. Temporal value. Thamani yake huwa ni ya milele inapowekwa katika mambo ya mbinguni. Haleluya. After all, dunia hii itakuja kuchoma na vyote vilivyomo hivi. Kwa nini? Havina maana bila Yesu. Kwa hiyo chochote tunachokiweka katika mikono ya Kristo, thamani yake inafanya nini? Ikiwa kitu kinapanda thamani, yule anayetoaje? Yule anayetoaje? Ha? Yesu alitupa kielelezo. Maisha yaliyowekezwa katika kusaka fedha, kusaka maarifa ya dunia hii, kusaka tu sifa dunia hii, utapoteza. Utapoteza. Anayewekeza hivyo, nasema, haendi popote, haendi mbali. Haendi mbali na hazina yake. Na mwisho ukata tamaa. Kwa sababu pesa huisha. Magari huisha. Si ni kweli? Si ni kweli jamani? Sasa atakapoishi itakuwaje? Na hana sababu ya kufurahi. Kwa sababu vimeenda. Aelekezaye moyo wake. Rudi nyuma, rafiki. Naona huikaribia milele. Huyu karibia milele. Kwa hiyo Yesu hatukatazi kuweka hekima. Tatizo ni mahali gani unaweka. Na Yesu anasema, wekeni hazina zenu wapi? Uwekezaji duni usio na maana ni mtu kuwekeza katika tamaa zake. Unawekeza katika tamaa zako. Bahati nzuri sio wewe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tafadhali pata ulinganifu sahihi siku ya leo. Unaupata wapi ulinganifu sahihi? Kwa Yesu. Ungana na Kristo. Siku hizi tuna msemo mzuri. Ukitaka kuona kitu kizuri, vizuri, zoom. Sema zoom.
una zoom, lakini usifanye zone. Kuzone maana yake ni kugawa eneo. Mimi ni hapa hapa, kama yule mtoto aliyesema mimi huwa nakwama kwa wali, yani amefanya zone. Yeye ni nini tu? Wali. Zoom, hakikisha ni kitu gani hicho. Ah, kuna rafiki yetu aliambiwa Kilimanjaro kuna mabonde ya mpunga. Akaenda huko. Akanunua mabonde. Akalima mpunga. Alipomaliza kulima mpunga ukaja bwana. Ukaja, kwani una miguu? Ah, na, yani na maana hivi mpunga ukakubali, kwani una mdomo? Kwa hiyo sasa nisemeje? Mpunga ukafanyaje? Eh, umeelewa? Bwana Yesu asifiwe. Ujumbe umefika. Punga mkono, Bwana Yesu asifiwe. Yaani ulipokuwa umetoa mbele wele, mnajua jamani mpunga unapofanya hivyo harufu ile. Ile harufu alipoenda mle umelingana ni mbuga za kutosha. Akasema sitoki hapa. Akajenga kibanda kiduku. Akaweka kitanda chake pale. Yaani akaweka miguu chali. Usiku mchana mbu akamuuma. Alifia huko. Watu walienda kumuokota. Akafa kwa malaria. John Wesley alisema, ninathamini vitu kwa thamani ile itakayokuwa nayo katika umilele. Bwana Yesu asifiwe. Thamani ile nitakayokuwa nayo katika umilele. Kwani David Livingstone naye alisemaje? Sithaminishi chochote nilicho nacho isipokuwa katika ulinganifu wa uhusiano na Mungu. Ikiwa kitu hiki kitanifanya niwe na uhusiano na Mungu, ninafanya nini? Nakithamini. Huyu ni David Livingstone. Mtu wa ajabu. Tunarudia tunapomaliza maneno ya Jim Elliot. Mpelekwa na mfia dini. Sio mpumbavu yule atoaye kile asichoweza kukitunza ili apate asichoweza kupoteza. Sikia maneno ya yule mtu. Sio kwamba hakutaka hazina, bali alitaka hazina ya kweli. Bwana Yesu asifiwe. Yaani kila ambacho akikishikilia hapotezi. Ukimshikilia Yesu ufanye nini? Hupotezi. Ni hazina inayodumu milele. Hicho ndicho kilichomleta Yesu, kututambulisha kwa hazina ya kweli aionayo, asitie mashaka wala kujutia, maana umepata hazina ya milele. Na huyu ndiye Yesu. Kuna msomaji mzuri atusomee wa Filipi 3 mstari wa 7 tunapofunga sasa hotuba yetu. Tumeona, tumelinganisha, tumeona mabwana fake, wengine ni nyali, wengine ni pesa, ulimwengu. Wa Filipi 3 mstari wa 7 tusikie kidogo hapo. Rafiki yule ambaye huo unasoma, tunaomba ushike mike. Asante sana. Yesu ndiye jibu, hakuna mwingine zaidi yake. Yesu ndiye njia. Yesu Yesho msee ya leo ati honono. Yesu mwenezi. Wa Filipi 3 fungu lile la 7. Wa Filipi 3 mstari wa 7. Naam. Lakini mambo yale yaliyokuwa faida kwangu. Mambo yale yaliyokuwa faida kwangu. Naliyahesabu kuwa hasara kwa ajili ya Kristo. Naliyahesabu kuwa si kitu. Alifanya ainisho. Endelea. Naam. Naam. Zaidi ya hayo. Zaidi ya hayo. Naliyahesabu mambo yote kuwa hasara. Naliyahesabu mambo yote kuwa hasara. Kwa ajili ya uzuri usio na kiasi kwa kumjua Kristo Yesu. Hallelujah. Si mtasoma wenyewe bana. Hayo mafungu mpaka 11 mtayasoma wenyewe. Ili tuweze kuwa na manufaa kwa high profile, lazima tuwe na Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Sio suruali, sio magauni, matai, majitu gani? Nothing. We need Jesus.
Yesu awe ndani yetu. Hiyo ndio hazina. Ulimwengu unangoja kumwona Yesu kwako. Amen. Hili ndilo ulimwengu unalongojea. Sio maneno. Ha. Huyu ni Yesu mwenyewe. Na tumesoma wa Filipi hiyo. Ana maana gani anaposema tuwe na ulinganisho mpya anapomaliza? Kwa bahati huyo mtu alipokuwa anatafuta akaona hazina shambani, alipoiona furaha yake ya ajabu, akaenda akauza alivyo navyo. Wangapi wako tayari kuuza tamaa ulionayo? Mahusiano mabaya ulionayo? Chuki ulionayo ili mshikilie Yesu? Yesu na chuki hawezi kukaa kambi moja, ongo kweli? Hawezi kukaa kambi moja. Aidha utampoteza Yesu au utampoteza ubinafsi. Kama Yesu atakuwa ndani yetu, tutatoa kwa ajili ya utukufu wake. Wangapi Roho wa Mungu amezungumza, anasema mahali fulani kuna kitu ambacho sikuwa nimetoa, kuna uchafu mahali fulani moyoni mwangu, kuna ubinafsi fulani, kuna shida fulani, Yesu kagua leo. Nataka Yesu wewe ndio uwe hazina yangu. Kama upo hapo umeguswa namna hiyo, simama mahali ulipo. Simama pamoja nami. Yaani ona ukweli ukingali zimo. Nasema uone ukweli zikingalimo. Akili, tunaweza kufaa katika jiji la Mwanza kama sisi tumemficha Yesu, wala sio tamaa zetu, wala sio mambo yetu. Mama moja anamwaga binti yake na wamekuja. Muende salama binti yangu, muende na Yesu. Mama, twende na Yesu, gari imeshaja. Labda atakaa huko nyuma ambako kuna nania ya mayai. Mnaita nini? Tray. Labda atakaa huko nyuma kwa tray ya mayai. Mama aliinama. Mtu aliyebatizwa anasema, tutaendaje na Yesu? Tumejaa. Labda akae huko kwenye tray. Wakati wanaenda hawakufika hata mbali, gari likapinduka, wote waliokuwa mbele fisha. Na Yesu akaona mayai, kwa sababu ndio Yesu, yabaki. Yakabaki mayai. Hilo halikumfanya Yesu aje hapa kuokoa mayai. Anataka tuokoe sisi. Pastor Baraka, si tuage kwa ombi? Tunataka twende na Yesu. Twende na Yesu. Hazina ya kweli ni rehema zake kutupa fursa duniani. Tusafishe uchoyo na chochote ambacho kinaleta utoshelevu wa muda, kiondoke. Pastor, nikumbuke mimi wa kwanza. Lakini wakumbuke hao watu wamesimama na miguu yao miwili. Mbingu zimerekodi. Nakwambia, ngoja nikwambie. Siku ile akina Petro walipotembea, wakazungumza, wakasema hakika hawa watu wana Yesu. Hawajui kusoma, hawakwenda university, lakini wana nani? Wana Yesu. Hicho ndicho Yesu anangojea sasa hivi. Tunataka tuende na Yesu. Tuletee. Tuombe. Baba yetu na wetu wa mbinguni, asante kwa sababu ya neno lako takatifu katika mchana wa leo. Wewe umezungumza pamoja nasi kwa namna ya kipekee, kwa lugha rahisi, kwa namna ya kuzungumza nasi katika mioyo yetu. Kwa kweli Bwana, tunakushukuru, jina lako litukuzwe sana. Hakuna kitu ambacho tunaweza kulinganisha na uwepo wako katika maisha yetu. Hakuna thamani yoyote katika dunia hii, mbinguni, hata popote
ambacho kinaweza kulingana na wewe. Wewe ni Mungu mwenye uwezo na mamlaka, hakuna mfalme kama wewe. Na kwa hivyo mchana huu wa leo tumesimama hapa mbele, tunaomba Bwana utusamehe pale tulipotenda kinyume na mapenzi yako. Wako watu hapa ambao tumejaa chuki sisi na majirani zetu. Wako watu hapa ambao tumeshindwa kukutolea wewe na kuweka hazina zetu katika vitu vya dunia vinavyopita kwa dakika chache. Tunaomba mchana huu wa leo utusamehe makosa yetu. Na kwa kuwa umetusamehe makosa yetu Bwana, kupitia uwezo wa neno lako takatifu mchana huu wa leo, pandikiza Yesu katika mioyo yetu. Hebu majirani wakakuone wewe tunakofanya kazi pamoja nao. Wale ambao tunaishi pamoja nao nyumbani wakuone Yesu ukizungumza katika midomo yetu. Hata wale tunaofanya kazi pamoja nao, tunaomba ya kwamba wanapokuwa wakituona sisi kupitia neno la mchana wa leo, wakuone wewe Yesu ukibubujika katika maisha yetu. Tunaomba Bwana mtaa wa wilayani, Yesu akakae katika maisha yao. Mchungaji wao Yesu akakae katika maisha yake. Lakini kuanzia watoto wadogo, Yesu akakae katika maisha yao. Wapatie upendo kama mtaa, wapatie upendo kama kanisa. Kwaya zote wakapendane, na Yesu ukawe ndiye kiongozi wao katika safari mpaka utakapokuja mara ya pili. Tunajua ya kwamba tuna muda mchache tu, tena baadhi yetu watalala mavumbini na hata hatujui tutalala lini. Baadhi yetu yawezekana wakaacha imani, hata hatujui wataiacha lini. Lakini Bwana, ninakuomba mchana wa leo ya kwamba utusaidie kusimama imara mpaka utakapokuja tena. Siku ile utakapokuja, Yesu ukaonekane katika mioyo yetu, ili ya kwamba utakapokuwa ukitenga kondoo na mbuzi, ukaseme hawa ni watoto wangu. Asante kwa kuwa umetubariki mchana wa leo. Asante kwa kuwa wale waliokuja na magonjwa yao, kwa mamlaka ya jina lako utawaponya. Wale waliokuja wamekata tamaa, kwa mamlaka ya jina lako watapata nguvu, ya kwamba wewe ndiye baba yao. Hata wale waliokuja wamechoka kabisa, tunaomba kupitia neno la mchana wa leo wakapate nguvu, ya kwamba tunaye Mungu aliye mfalme wa mambo yote. Asante kwa kusikia maombi haya. Tunaomba umbariki mtumishi wako anapofanya kazi yako na kututangazia umuhimu wa kukuweka wewe katika mioyo yetu. Tunaomba akakutangulize yeye mbele, yeye pamoja na familia yake. Umbariki hata utakapompatia nafasi nyingine ya kunena neno lako. Tafadhali Bwana, endelea kumtumia kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Asante kwa kusikia maombi haya. Tunaomba kupitia jina la Yesu aliye Bwana na mkombozi wa maisha yetu. Amen.
Feature.